Mimi ningetaka niseme hii maneno ya wabunge. I also want to ask to be fair to our members of parliament. Many of you are disappointed with the way they voted here and there. Lakini sasa, si mtakuwa na nafasi wakati ya uchaguzi. Saa hii tuwapatie nafasi wafanye kazi. Kaati nguo. Nataka kuuliza watu wetu wote, especially from this region, au wabunge wetu tuwapatie nafasi watufanyie kazi. Hii maneno ya kuwatukana, kuharibu mali yao, kuwatisha, hakuna haja. Tuwasaidie wabunge wetu. Yeah? And I also want to confirm as Deputy President, as the Deputy Party Leader of UDA, sisi hakuna pesa tulitoa ati milioni mbili ya kupatia wajumbe. It is not true. Let us not, tusiharibie watu majina. Hakuna haja. You know, let us not castigate members of parliament ati ya kwamba walipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money, there is nothing like that. Tafadhali tusiharibie wajumbe majina, tupatie wajumbe wetu nafasi wafanye kazi. Na wamemusikia, so next time when they vote, si wamejua vile mnataka kusema, they will listen to you.